Don Meluna ameenda watu wote wakasimama kwa viti. Basi vishindo alisababisha wanawake wakatoa mabilausi. Mimi mwenyewe nikaenda mpaka watu wakapiga magoti. Wakati sasa King mwenyewe aliingia, Chofri akasimama hapo hivyo na koti yake kufanya tu hivi peke yake. Baridi ikashika watu. Tumekuwa kamkuya kufuatilia show ya CF ambayo pia imekuwa show nyingine ya kufana. Yaani hakujawahi fanyika show kama hii ndani ya Bungoma County ama kule nje kwa county zingine. Na leo niko na one and only Sokoto ambaye pia amepiga show nyingine hatari sana. Mambo poa sana. Show imekuwaje bro? Show imekuwa mzuri, watu wameifurahia. Kwa show tumekuwa na watu zaidi ya watu 1600. Na wao watu wengine walikuja mapema kwa sababu walikuwa wanategea ule mtu ambaye ndiye ako na following kwa hii Kenya mzima ambaye ni Chofri. Yeye ambaye aliorganize. Unajua Chofri akikuza kitu haiwezi kukufa. So watu walikuwa wamengoja wakuje wamuone. Sasa kufika tukakuwa na vitu zingine zenye zilisababisha majirani tena wakatokea. Watu wametoka Eldoret, watu wametoka wapi, wamekuja. Kwa nini? Kila mtu ambaye amekuwa hapo ameperform vizuri sana. Tumekuwa na msichana Vegalusi. Ameenda wakati ameingia tu kwa stage hata kuvaa peke yake ikashitua watu, ikasisimua watu na akaimba kwa sauti nyororo. Watu wakasema huyo peke yake ndiye artist ambaye female mwenye tuko tunaongelea. Tukakuwa na upcoming comedian ambaye anaitwa Wandiaka. Wandiaka wakati alishika tu hivi microphone kusema tu hata jina peke yake, watu wakacheka wote. Na kila kitu yenye alikuwa anasema watu walikuwa wanacheka. Na una feel aje ku work under CF? Kwa sababu unaambiwa kwa wewe ndio kigogo umeshikilia CF. How do you feel? Ngoja kwa kwanza. Kwa sababu niko kwa winning team, unaona? Kwa sababu niko kwa winning team, mimi na feel vizuri. Wacha niendelee tu nimalizie tu hapa. Don Meluna ameenda watu wote wakasimama kwa viti. Basi vishindo alisababisha wanawake wakatoa mabilausi. Mimi mwenyewe nikaenda mpaka watu wakapiga magoti. Wakati sasa King mwenyewe aliingia, Chofri akasimama hapo hivyo na koti yake kufanya tu hivi peke yake. Baridi ikashika watu. Na tumekuwa na watu, hata radio zote zimekuwa. Tukakuwa na nani na King Gray aliperform wimbo moja. Na hiyo wimbo ikaenda viral hapo kwa hiyo nini. Wakaruzimisha radio watu wenyewe waimbe wimbo yenye alikuwa anaimba. Hakuna show yoyote kwa hii dunia ambayo imewahi kwa kama hiyo. Amazing, amazing. Hiyo ndio tuko tunaanza. Tuko tunaenda na kuwa na show kama hizo zingine nyingi kwa sababu tuko ndani ya CF na CF ndio winning team. Sasa watu waamini CF kwamba hii ndio the winning team imeshikilia Western yote. Hata wasipoamini mafans wenyewe wanafanya. Wacha nikwambie. Series ya bar hazijafanya kazi. Watu wamefunga bar kukuja tukamkuywa. Waende wa attend show. Webuye yote hakuna bar itakuwa tulimekuwa na kasho kengine nini na Londo. Ako kasho watu wenye wamefika hapo wamekuwa watu ukiwahesabu hawezi wakafika watu 10 kwa sababu watu wengine wote walitoka. Sasa ako kasho kameanza kufika kitu saa 3 saa 4 wakasema wafunge kwanza ba kwa sababu mwenye ba mwenyewe anataka kukuja. Ayayayayay, hii ni amazing sana. Na tukiendelea mazee tutakuwa nawaletea updates ambazo ilikuwa tulikuwa tunamalizia show ilikuwa aje. CF mwenyewe bwana Chofri mwenyewe akuwa na mimi Lenny J story ndani ya Bride KTV. Ambia wase kwa heri ndani ya Bride. Naambia wa subscribe kwa ndani ya Bride KTV. Bride KTV, subscribe hapo kwa sababu pia yeye tuko naye kwa winning team. Amen.
do it on the blind game. I wanna do it on the blind game. I wanna do it on the blind game. On the blind.